Lakini mnaicha, mnaicha wajia petrol station ngoja. Nyi mnajua mnatembea na nani? Mbeta, ah. Relax, relax baby. Baby relax. Jamaa anacheza na mimi. Kuja ma. Ngoja wewe ngoja, wewe kati yako. Ngoja, wewe si unataka andi ba? Ni laiti sana. Hii ni nini? Pilipili maji whatever. Ngoja, ngoja wewe unataka kipeti. Unaona nikimwangia hivi pilipili maji hivi. Hii uchungu ya pilipili namuacha huko. Na kila mara nikimwaga maji hivi, anakojoa. Mali popote yako. Aijalishi yako wapi? So unajua mimi niko na machungu juu hiyo kibeti iko na kila kitu. Na mimi nisikilize kwa makini. Ukianza kumwaga hii wendo utakujua. Mimi sielewi vitu zenye unafanya. Mimi nakuacha utashinda hivyo. Tulia, tulia. Tulia, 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 tulia. Kiasi tu, leka tu moja. Mazemi nita kuacha, pana. Unakunywa ndani, ona. Ona unakunywa ndani. Basisi uko na nje lakini ujishikira. By the time ninapiga mtungi ya 70 hiyo bendi itakuwa hapa. Bendi yako inarudishwa hapa, acha tuone sasa hivi.